kufanyika na bei ya kitu inaitwa uchumi. Lakini nimeshangaa sana kuona tume inaitwa SRC ambayo imekuwa ikipatia our state officers pesa ikiongezea mtu anaitwa William Samoei Ruto na brigadier yake yote. Ati saa hii William Ruto anajiekea mshahara yake kutoka 1.4 million anaeka to 1.55 million. Ili kitu inaitwa depreciation ikiweza kuja saa hii inaelekea. Ati William Ruto yeye asihangaike akuwe na pesa na watu wanaitwa state officers kama majudges, kama ma-PS na kama ma-CS wake. Hiyo ni jambo ambayo tunafaa tuikeme katika Kenya hii. Na tunataka tuambia wabunge wamewekwa mfuko na hao watu wanaitwa William Samoei Ruto na brigenia yake. Hii kwa nini hao watu wakienda kujiongezea mishahara amnanga hata aje kuambia mwananchi wa kawaida? Lakini mwananchi wa kawaida pale mama mboga, kijana wa boda, saa hii anabingwa, yani ameangaliwa na bei ya uchumi ya juu. Number 2, kuna hii mambo ya finance bill. Na nimeona koti, high court imesimamisha. Sisi hatukuwa tunataka hiyo finance bill isimamishwe. Tulikuwa tunataka iende through. Na leo tulikuwa tunagojea bei ya mafuta iende juu. Lakini juu hiyo finance bill imesimamishwa, leo hii mafuta itaenda juu. Tulikuwa tunataka iende juu. Tulikuwa tunataka iende juu kabisa ili tuone maisha ya Wakenya, tuhangaike sisi wote tukufe. 2027 na iko bali, tuko na nyinyi bumper to bumper. Lazima muende nyumbani. Wabunge wa Mount Kenya lazima nyinyi wote muende nyumbani. Ule tutabakisha tu kiongozi wa Mount Kenya atakuwa Moshopa peke yake. Kwa sababu mimi naongeanga hapa kila siku nikiongea mambo ya Mount Kenya. Sahi watu wa Mount Kenya saidi wamesukumwa sana na hii mambo ya finance bill. Sahi mera yetu kutoka Meru inaenda, tunaenda kuwekewa permit ya kusafirisha nje at 20,000. Kurinio hiyo permit itakuwa 20,000. Mama wa kioski pale wanauza miraa atakuwa analipa 4,000 per year. Na ukiuza 1 kg lazima utume 2 shillings katika hii serikali. Number 2, kuna hao watu wengine ambao walikuwa na wamerekrutiwa wa kutukulia sisi watu wa bodaboda, sisi vijana wa kuuza soko, wa kuuza tumatunda pale. Ati kijana nenda anafanya kitu inaitwa paramilitary. Anafanywa paramilitary pale RTS, Eldoret. Anakuja na kuitisha pale. Ukikosa atujui next solution ilikuwa gani. So hii serikali imekuwa log. Hii serikali ya wafisandi. Hii serikali ya William Ruto ambaye saa hii anajiongezea pesa. Si kila siku anaongezea watu katika maofisi. Akona ma-CS wengi hata kushinda. Na juzi tuliona pia ameongezea strangers katika cabinet. Mimi tangu nizaliwe mimi si mzee sana. Lakini hata huyo Kibaki mwenye wanasemanga alikuwa the best president, sijaiona. Public anaitwa Public Service Commission, huyo head of public commission akiwa ameketi katika cabinet, sijaiona. Secretary General wa chama, ati sahi Secretary General wa UDA anakaa katika katika cabinet meeting. Ni wa nini? Ako na haja gani katika hiyo cabinet yetu? Ni kukula tu allowances, kujipatia macheo haiko. Na mnakumbuka huyu William Ruto akifanya campaign alikuwa anatuambia ati serikali ya Azimio yenye itaingia itakuwa kujitengenezea vyo. So nikimalizia William Ruto, you have a tough journey ahead of you. Na nataka ujibraze up. Iba vinyo nataka kuiba. Lakini 2027, hiyo ofisi utakuwa unaionea pa. Na before tatufike hapo, kuna vile mambo inaweza ingiana, tukutoe hapo by force. Na by the way, tulikufanya campaign, tulikuwa tukutoe hapo by barot or through by bullet. So this time, you have to think twice. Hii mambo naeta ya kishenzi, tunaweza kutoa hapo by bullet. Asanteni sana.